Sufi Huviloa, na inay kuziro shteko, mini shteko na praha. Menzao wa pili Huviloa ni diga, diga ni dunia zima ina miwo. Na menzao wa pili uko apa Huviloa, inaye Abdi Hamdel Mukhtar. Mukhtar. Wa pili inaye Huviloa Abasa Abakar Sufi Omar. Wa tatu Huviloa. Tapi siapa? Nusa zangala nangala ni nema mimi hateni wana ni kama tohi ni soko ame na kora tu wene si wene mi papa wene mi tiki tiki izima alfu shirini nangala ni nusa zangala shirini gani alfu saba i alfu saba chimo kaka nema mudi tu isa chimo kaka nema mudi tu kaka ni tawa chimo jina kisera nangala ni ya chila chila chimo isa alfu saba za Kenya alfu saba za Somalia pesa I papa izima ni kama na wakatatingi alfu Rahazibu, rahazibu nuzaza. Ah, ya me kuda naayo, ya me kida Amerika chenda London, ya me kuda naayo. Raha kena Somalia chayiko, raha Somalia kena Somalia chayiko. Namu hasa mini, mini size. Ah, lata ni jema ramoi. Marco ramaro, marco marco. Marco tamtao si Daniel. Ah, Daniel kujong. Ah. Ah. Kimo kakaraha. Mga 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 mga. Loga ni pembamba na ayin aje. Dani atawala. Mga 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 mga. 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 Ando. Uko pimpapa, sumpapa na kuya, sumpapa na kuya. Don't do that, don't do that. This finance, how? Don't do that, sumpapa, sumpapa yu. Pampa yu, yu, pango. Yes, yu. Good, I have no fun. You take it, take it. Banana, banana, move to ya, banana. Papa, ni nani ya bahari? Abdallah haja ambulu wa ambile jawabu zote wa ibishi. Apa tu zaman jibani? Abdul, kamu tu zaman suram.